Leo siku ndani ya Madi TV. Sasa niacha nipende. Kwa unapita unakaa wewe nawe. Akili imeyumba kabisa. Pole sana ndugu. Mapenzi nini? Mtoto wako mwenyewe unasahau kizazi chako. Yule uoga hajali chochote. Serikali ya kichwa ya Susan hakuna mtu anaweza kuielewa. Right. Nimepitiwa domo kachewa. Hivi tunakatisha kudiscuss vitu vya msingi kwa sababu ya huyo Susan? Eh? What is Susan? Usintanie. Kama unafikiri pesa ndio jawabu la kila kitu duniani, chukua pesa yako kanunue uhai. Ndoa yangu, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 2 kamili usiku ndani ya Madi TV.